Assalamu alaikum, leo tutatengeneza juice ya karkade pamoja na pineapple. Mwanzo kabisa tutaanza kuosha pineapple, kisha tuoshe na karkade vizuri, kwa sababu sana unaweza pata ina michanga. Kisha tutashambua pineapple au nanasi. Kisha baada ya kushambua, tutakatakata kwa vipisi vidogo vidogo, tutie kwenye blender alafu tu blend. Ikisha sagika tutaichunga, alafu tutaiset aside. Kisha karkade tutazitilia maji, tutie na sukari kiasi kile utakachopenda wewe mwenyewe, alafu zile ngozi za nanasi hatutozitupa, tutazitia kwenye mix ya karkade, maji na sukari. Kisha tutachemsha kama hivyo. Ikisha chemka vizuri mpaka unaona imekuwa red sana, utaipozea na maji baridi. Kisha tutaichuja kwenye yale maji ya nanasi. Na hapa juisi yetu karkade pamoja na nanasi iko tayari. Basi tutaitia kwenye friji mpaka iwe baridi. Karibuni tena Munira Coastal Food, mapishi mengine siku nyingine.